Huyu mzee Raila Odinga aliingia 2018 akasema anasalimia rais. Lakini wakati walikuwa anasalimiana kwa Harambee House, bado tunafanya uchunguzi. Kuna kitu alimkuzisha rais mkono. Kwa sababu hiyo kitu ndio ilitoa ikatawanya serikali ya Jubilee. Yeye alifika ndani amechukua viti ambayo ilikuwa ingefaa huyu KJ na viongozi wengine wakuwa machairman wa committee, wakapatia mwingine anaitwa Gladys Wanga na wengine. Sasa Gladys Wanga ndio anasimamia pesa yote ya Kenya. Na hiyo pesa ya Kenya wakati wanagawa, wanakawia tinga kupitia ile corruption ya Kemsa. Hii mambo ya corruption, mambo ya kupikanisha wananchi au wameleta katika serikali yetu. Na sisi tunataka kusema hapa, hiyo taibia lazima ikome na ikome mara moja. Sisi tunataka kumwambia Raila Odinga, wewe uliingia serikali, ukapotosha rais wetu, tukawacha ile safari ya kuunganisha wa Kenya, sasa tukasema tunaenda BBI, na unataka sasa kulete siasa ya kusema ati rais ni mtu mwongo. Niliona juzi, Raila alikuwa hapa Westlands, akitusi rais Uhuru Kenyatta, ati rais ameshindwa na laptop, ati rais ameshindwa kutafutia wananchi kazi, rais ameshindwa kujenga stadium. Lakini ukweli ni kwamba asemi, yeye alipoingia 2018, alisukuma naibu wa rais kando, na wale watu wote walikuwa nasaidia rais, yeye akashika ushukani, na miaka tatu hakuna kitu amefanya. Sasa ameona miaka tano imeenda kuisha, anaenda kuomba kura mwaka kesho, anaanza kutusi yule rais ambaye alikuwa anamtumikia kwa miaka mitatu. Swali ambaye tunataka kuuliza Raila Odinga, in the 3 years ulikuwa kwa serikali ya Jubilee, wapi matunda ya kazi yako? Ni nini wewe ulifanya wakati ulikuwa ndani ya serikali kwa miaka mitatu? Atuonyeshe wananchi ama vijana wangapi wameandikwa kazi tangu yeye achukue nafasi ya naibu wa rais katika ile kuadvise rais Uhuru Kenyatta. Atuambie wa stadium ngapi imechengwa kwa miaka mitatu tangu yeye asukue ushukani ya naibu rais. We will account for 5 years of Jubilee. Raila Odinga will account for 3 years of Jubilee for the last 3 years, your handshake. Yeye alete matunda yake ya handshake, sisi tutaleta ile ya Jubilee original ile tulikuwa nayo zamani.